Ndugu msikilizaji, karibu tena kwenye hadithi tamu na pendwa za Alif Lela Ulela. Hadithi hizi za Alif Lela Ulela, hizi ni hadithi zilizoenea duniani kote na zimekuwa zikisimuliwa kwa watoto na hata watu wazima. Hadithi hizi zina asili ya bara la Arab. Hadithi hizi zimekuwa zikitafsiriwa katika lugha nyingi sana. Neno Alif Lela Ulela lina maana ya miaka 1001, na hadithi hizi hufahamika kwa lugha ya Kiingereza kama Arabian Nights. Hadithi hizi zimetafsiriwa katika lugha nyingi mpaka katika lugha ya Kiswahili adhimu. Changamoto ya masimulizi haya ni kuwa yamesheheni lugha ngumu sana kulinganisha na uhalisia wa maisha yetu ya sasa. Hivyo inakuwa vigumu kuelewa hadithi ya kuelewa baadhi ya maneno, nini hasa kimekusudiwa. Pia tamaduni zilizotumika na wahusika wa hadithi hizi za Alif Lela Ulela ni za Kiarabu, Kihindi, Kiajemi, kiasi kwamba ni ngumu kuelewa baadhi ya vipengele. Baada ya kuliona hili, nimejaribu kuchohoa hadithi hizi na kuziweka katika lugha adhimu tena rahisi ya Kiswahili kabisa na inayoendana na mazingira na wakati huu. Hadithi hizi nimezigawa kwenye vitabu kadhaa na tayari kitabu cha kwanza kabisa kimekamilika kikiwa na hadithi zaidi ya 60. Unaweza kupata hadithi hizi kama PDF kwa bei poa kabisa, pia kama audiobook. Kiapo cha Sultana. Hii ni hadithi ya kwanza. Hapo zamani za kale, katika nchi ya Uajemi na China pamoja na Hindi, kulitokea sultani aliyefahamika kwa kuwa na upendo kwa watu wake na nguvu pia ya kijeshi na kiutawala. Watu wake walimpenda sana na yeye aliwapenda sana. Sultani huyu alikuwa na watoto wawili ambao ni Shahariya, ambaye ndiye mtoto mkubwa, na mwingine aliitwa Shahzanam ambaye ndiye mdogo. Watoto hawa pia walitambulika kwa ushujaa wao na uhodari katika mambo mbalimbali, hususan katika fani ya kupanda farasi. Sultani huyu alipofariki, utawala wake akamwachia mwanae mkubwa ashike hatamu, na mwanae mdogo akabakia kutawala maeneo mengine katika utawala wa baba yake. Huyu mdogo akaelekea maeneo ya Samarkandi na huyu mkubwa akabakia pale pale. Sultani Shahariya alikuwa na mke wake aliyempenda sana kwa muda mrefu. Hakuwahi kuamini kama itatokea siku atasalitiwa. Ilitokea siku moja akamkuta mke wake akizini na mtumwa wake. Kitendo hiki kilimuumiza sana na akaamua kumuua mke wake pamoja na mtumwa wake. Kutokea hapo akaapa kutomwamini mwanamke yeyote duniani, na kitendo hiki kilimfanya ajiwekee utaratibu mpya wa maisha yake wa kuoa kila siku mke mpya na kisha kumuua ifikapo asubuhi. Hivyo mambo yakawa kama hivi kila siku jioni: bibi harusi mpya mwanamwari huolewa na ikifika asubuhi huuliwa. Kitendo hiki kiliendelea kwa muda mrefu mpaka watu wakawa wanaogopa. Ikiwa nyumba moja watu wanasherekea harusi, basi nyumba nyingine watu walikuwa na majonzi ya kifo. Sultani alikuwa na waziri wake maalumu ambaye alikuwa amepewa kazi na dhamana ya kumletea mfalme wanamwari na kutekeleza amri ya kuwaua asubuhi. Waziri huyu alipewa kazi hii, alikuwa na watoto wawili. Waziri huyu aliyepewa kazi hii alikuwa na watoto wawili aliyewapenda sana. Mmoja aliitwa Sheherzade ambaye ndiye mkubwa, na Dinarzade ambaye ndiye mdogo. Sheherzade alipata upendo mkubwa kutoka kwa baba yake. Alipewa taaluma mbalimbali za matibabu, sanaa, kuandika masimulizi, kazi za mikono na mambo mengine mengi. Ukiacha mbali na taaluma hizi, pia alijulikana kwa uzuri wake ulioaminika kuwashinda wanawake wote katika nchi hiyo. Mabinti wawili hawa walipendana zaidi kila mmoja. Ilitokea siku moja katika mazungumzo
waziri mkuu akiwa na mabinti zake walionge Shehrazadi alitoa ombi kutoka alitoa ombi kwa baba yake, ombi ambalo lilionekana kumshangaza sana. Baba, ninaomba ila niahidi kwanza kuwa utanitekelezea, alizungumza Shehrazadi kumwambia baba yake. Naahidi nitakutekelezea kama alipo chini ya uwezo wangu mwanangu, alisikika waziri mkuu akimjibu binti yake. Ninataka kukomesha tabia ya kikatili ya sultani kuua mabinti. Mwanangu kipenzi, vipi utaweza kumaliza tabia hii ya sultani wetu? Ni maneno yaliyokuwa yakizungumzwa kati ya waziri na mwanaye. Baba, ninataka unipeleke mimi kwa sultani niwe mkewe, alizungumza Shehrazadi. Mwanangu, nafahamu fika kuwa ukiolewa punde tu ifikapo asubuhi nitaamriwa nikuue, alizungumza waziri kwa masikitiko makubwa. Shehrazadi aliendelea kusisitiza ombi lake la kutaka kuolewa na sultani ili akamaliza tabia yake ya kuua mabinti. Waziri naye hakuacha kumsihi mwanaye asithubutu kujiingiza kwenye matatizo ambayo yako mbali na yeye. Waziri akawa anamwambia mwanaye, hivi mwanangu, nataka nikufanyie kitu gani unataka nikufanyie kitu gani mpaka uachane na msimamo wako huu? Au unataka yakupate yaliyompata mke wa mfugaji? Kwa shauku Shehrazadi Shehrazadi akataka kujua ni kitu gani kilichompata mke wa mfugaji. Ni habari kubwa, lakini nitakusimulia hadithi yake, alizungumza waziri na kuanza kusimulia hadithi hii, kisa cha mfugaji na mkewe. Hapo zamani za kale kulikuwa na mfugaji maarufu sana, na alikuwa ni tajiri na mfanyabiashara aliyekuwa na mafanikio makubwa. Alikuwa anaelewa lugha za wanyama. Alipata tunu hii kwa sharti kuwa asimulie kwa mtu yeyote mazungumzo ya wanyama, na pindi tu akisimulia alichokisikia atakufa papo hapo. Alikuwa akifurahia sana kuwaona wanyama wake na kujua nini wanazungumza. Alikuwa na banda lake la wanyama, ambapo ndani kulikuwa na ng'ombe pamoja na punda, ambapo kazi ya kuwasimulia au kuwasimamia wanyama hawa alimpa mtumwa wake. Siku moja alipokuwa amekaa pembeni mwa banda hilo, akasikia mazungumzo ya kustajabisha sana kati ya punda na ng'ombe. Ng'ombe akamwambia punda na kuonea wivu kwa raha unayoipata, wakati mimi ninashinda juani kulima shamba la bwana wetu, wewe mwenzangu unaogeshwa na kupambwa kwa kazi, na kazi yako ni kumbeba bwana wetu. Wananipiga, wananifunga majembe yao shingoni na kuonea wivu. Natamani ningekuwa wewe. Punda akamwambia ng'ombe, usijali, nitakueleza jambo ukilifanya katu hautalimishwa tena. Kesho akija mfanyakazi, mpige mateke, mtishie kwa pembe zako na umfukuze. Kataa kula chakula chao. Ukifanya hivi, katu hawatakulimisha tena. Siku iliyofuata ng'ombe akafanya kama alivyoshauriwa na punda. Akamtisha mfanyakazi na akamkimbiza, akataka kumchoma kwa pembe zake. Alikataa kula chakula. Siku iliyofuata mfanyakazi akakuta kile chakula alichokileta jana kipo vile vile. Hivyo akatoa taarifa kwa bwana wake. Mfugaji akamwamuru mfanyakazi wake amchukue punda kwenda kulima, amfanyie mazoezi. Hivyo siku ile punda akapewa mazoezi ya kulima na akalima pia kwa jembe la kuburuza. Jioni akarudi akiwa amechoka sana. Kufika hapo, waziri akamwambia mtoto wake Shehrazadi
binti yangu, hivi unataka kuangamia kama punda alivyomshauri mwenzake vibaya na akaangamia yeye? Shehrazade akamwambia baba yake, baba, bado msimamo wangu upo pale pale, nipeleke kwa sultani nikakomesha tabia yake, lakini baba, bado sijajua mke wa mfugaji kilichompata. Alizungumza Shehrazade kutaka hadithi hii endelee. Waziri akaendelea kumsimulia Shehrazade hadithi hii. Siku moja mfugaji akiwa na mkewe wameketi karibu na banda la wanyama hawa ili kujua nini punda atamshauri mwenzake, akamsikia punda akimwambia ng'ombe, rafiki yangu, nakupa ushauri, unisikilize kwa makini sana. Nimemsikia bwana wetu akimwambia mfanyakazi kuwa kama hali yako utaendelea nayo, basi uchinjwe na upelekwe buchani ukauzwe nyama. Hivyo nakushauri kesho utii amri ya mfanyakazi, hivyo atadhani kuwa ulikuwa umeumwa na sasa umepona. Ng'ombe alionekana kutii ushauri huu. Hapo mfugaji akacheka sana. Kicheko hiki kilistajabisha hata mkewe. Mkewe akataka kujua kinachomchekesha, akamjibu, ni siri na nikikwambia nitakufa, ila naweza kusema kuwa ninacheka kwa sababu ya mazungumzo kati ya punda na ng'ombe. Mke huyu alionekana kuwa na msimamo wa kutaka kujua hasa ni nini mazungumzo hayo, ni nini kilisemwa mpaka acheke. Akaahidi kama asipomwambia atarudi kwao. Ugomvi ukawa mkubwa, ikafikia hatua ya kuita ndugu waje kusuluhisha. Mfugaji akabaki na msimamo wake kuwa kama atasema atakufa hapo papo hapo. Na mke akafikia kusema kama asipoambiwa na yeye atajiua. Hali hii iliendelea kwa muda mpaka kufikia hali mbaya zaidi. Mfugaji akiwaza nimwambie ili nife au nimwambie ili nife kwa kumridhisha mke wangu au nisimwambie, na nisipomwambia atajiua. Ni mawazo ya mfugaji. Ugomvi uliendelea kwa siku kadhaa bila ya maelewano pale ndani. Siku moja alikaa nyumbani kwake, ghafla akamwona mbwa wake aliyempenda sana anamkimbilia jogoo la kuku. Kisha akamwelezea mambo yote aliyompata bwana wake, yani mfugaji na mkewe. Hapo jogoo akacheka sana, kisha akamwambia, bwana wako ni mpumbavu kweli kweli. Hivi unioni mimi nina wake zaidi ya 50 hapa na ninafanya ninalotaka, lakini yeye ana mke mmoja tu, pia anampa wakati mgumu hivi. Akieleza siri atakufa. Hapa dawa ni ndogo tu, achukue fimbo nzuri kisha amtandike kweli kweli, bila shaka atarudisha akili yake. Baada ya maneno haya, jogoo likawika na kuondoka kwa mwendo wa madaha. Mfugaji alifikiri atumie ule ushauri wa jogoo. Asubuhi ya siku iliyofuata, mke wa mfugaji aliendelea na vurumai lake. Mfugaji akaagiza aletewe bakora nzuri na kutekeleza ushauri wa jogoo. Mambo yakatulia nyumbani, pakawa shwari kabisa. Baada ya kumaliza kusimulia hadithi hii, waziri akamwambia, Shehrazade binti yangu, je, unataka na mimi nitumie uamuzi wa jogoo? Shehrazade akamwambia baba yake, hapana baba, ila mimi nadhani hadithi hii hainitoshelezi kubadili uamuzi wangu. Basi waziri, baada ya mazungumzo marefu, akakubaliana na maamuzi ya mwanaye, kukubali kumpeleka kuwa bibi harusi kwa sultani kwa usiku uliofuata. Ndugu msikilizaji, hapo tunaweza kuishia kwa hadithi yetu hii, tukisubiria kitakachofuata kwa huyu binti Shehrazade. Je, ataolewa na mfalme? Na kama hataolewa na sultani, nini kitatokea? Na kama akiolewa na sultani, atauliwa asubuhi yake? Basi usikose kufuatilia hadithi hizi tamu kabisa za Alfolela Holela. Msimuliaji wako ni mimi Hassan Salum Makwepa, imeandaliwa na Rajabu Athmani. Unaweza kutufuata kwenye website yetu ya www.bongoclass.com.
au unaweza ukatufuatilia kupitia mtandao wetu ya YouTube, Facebook, Twitter na WhatsApp.